for 3 months, 3 months, mfululizo. Mm. 1, 2, 3, zikifuatana tu. Mm. 3 months, uko kusema kama unapenda mtu, for real, kama unapenda mtu, uwezi vumilia. Unaweza, but si 3 months, unavumilia 2 weeks. 2 weeks? Hey, ama man. Leka unapenda mtu, unavumilia, for real, let it be, for real. Yo guys, ni Rafa hapa, kuna Bosco, na Faye. Hata mimi ndo nimewaita hapa hivi hata at least tuonge nao mbili tatu tujue kulindaje ni sentence juzi juzi hapa lakini hako wameelewana kuna vile Bosco kwa cheza kaa yeye na wanawake kaa wote bro. Yo. Kupoa? Niko fresh. Fresh. Eh. Sasa hii mambo. Eh mimi si uko poa. Kwa nini uko poa na vile leo naona mmekuja mko tu mko sawa. Zii hata mimi sijui umenitia nini hapa. Sasa kuna leo unaona ukiona boss hapa sinaelewa tu mambo. Eh kama ni story zake mimi sidai kai. Sidai kabisa. Kwa nini? Eh juu vitu alifanya zote last time. I'm done, staki. Na si last time niliwaacha kama mnaongea siku sijui mlimalizaje. Mkuelewana after hapo? Hakuna agreement hapo, hakuna. Wewe ndio uliamua aje after hapo vile hiyo siku niliwaacha pamoja. Nimemwacha na maisha yake ashughulike aendelee kucheat juu mimi kwangu hapana. Oh, utaki story ya Staki boss. Story zake kama ni hizo better I quit. Eh, juu hakuna kitu tunataka kuongea hapa, tunaongea nini? Kuna. Bosco. Yo. Wewe uliamuaje na manzi yako? Juu wewe ndio ulipatikana na makosa. Mudem bado mimi namtambua tu very bad. Sasa wewe nimejaribu kumsikiza. Ananisikiza akitoka, ananisikiza akitoka, na kan kama anaingia, na kan kama anatoka, but mimi niko nataka aingie. Aingie hiyo box tena, box rudi tena mpe fungwe. Na mimi niko kijana mzuri sasa from hapo. Kwa sure utakuwa kijana mzuri. Na kwa kijana mzuri juu kwa fault yangu pia. Ilikuwa fault yetu sisi wote. Fault ya nani? Si yangu. Sisi wote. Wewe ulienda na mimi nikachita. Ungeenda singechita. But sin apologize nimesema manze I'm sorry na siwezi taka kitu happen. Kwa apologize hapo hakuna msamaha for real. Okay, naweza sema naweza kusamea but siwezi sahau. So siwezi rudi hapo. Siwezi. Unaweza nisamea. At least ukinisamea ni much better. Forgiveness is just a word. Naweza kusamea but sasa siwezi kurudia. Siwezi. Zame ndaka unirudie hiyo ndo kitu hiyo ndo maana nimeita hiyo ndo maana tuliitwa na Rafa na mimi nikaitikia nikamwambia akupigie at least uone za sikizo atukuitwa kama tungekutana naye ningejua mimi singejua mimi ningeendelea kucheat hizi vitu zote kama mimi sijui then unakuja unanidanganya ati babe I still love you miss taki I'm done. Dana, you are done kiaje, you are done like umeniacha kabisa but umenisamea ama yako sitaki, stories zako sitaki. Juu kama angekuwa yeye, mimi singejua. Umeishi kunicheat, meaning hata si msichana mmoja. Najua aje labda uko na mtoi nje na ujai niambia. Oh, ndio inafanya nao nini nje shwari. Kama uko na wasichana more than 5, then unasema uwezi kuwa na mtoto nje. Nasi anu mabeshte zangu, hao ni makrashi tu. Mabeshte wanawase babe. Babe. Misi juu ni nini na west time yungu hapa. Bro, luko, bale luko kwa na mademu wengi kwa hiyo simu. Kuna chat na wengi. Lakini si nilidelete niliwaacha. Uneza angalia, mi hata sina contacts mingi sahi. Delete siyo issue. Maybe watakukoli na namba ingine. No. But sasa mimi siwezi cheat tena. Wewe unaona dem nilikuwa nimema hard very bad na fans ame ama hata unizansaidia kunitetea. Yes nili fair. So your man is to error. Lakini sasa si ndio mimi tena nimekuja na apologize. Era yako ilikuwa mingi sana bwana. Yes, nilizi clean up zote. Si nimejaribu kuzi clean. Uko sure wa madem wote wamekubali sasa unaacha hivyo? Sinikuwa nimeambia niko na dem. Sinikuwa nimeambia niko na dem. Hiyo ndio the best thing. Kwangu bado. Kwangu bado. Bado hiyo jaribu. Siwezi. Kwangu bado. Juu kama hizi vitu zote alikuwa anafanya silently na tulikuwa na mimi na mtrust. Nampea everything. Yenye alikuwa na deserve kama mwanaume. Then anakuja na ni cheat for the short period sikuwa naye. Na alijua place nilikuwa nimeenda na kitu nilikuwa nimeenda kufanya. Si alisema huko unampea vizuri, sijui huko unampea na tai. Aje, utakaje na mwanaume for good 2 years, then useme ati sikuwa nakupea kila kitu. Aje,
Wewe bro kwanza ulikuwa unatudanganya tena anakuwekea time. Ah sasa time hiyo yenzi kuna tu vitu hazikuwa zinaenda right. So issue ilitokea hapa hii kwa hizi 3 months zenye ali disappear. Mm. So hapo ndo nilipata manze Joe na Joe boy pia lazima afanye kitu hapo. Ikabidi nimeenda international kidogo nimeenda kusaa. Bro, 3 months. Uzi vumilia for 3 months surely. 3 kama, months. Kama unapenda manzi yako. Kama unapenda kitu uwezi vumilia 3 months only. Eh. Kuna nyana kadi 1 year. Yeah. Anya nakawani ya unajua ajua au na sako kwa nini walikuwa married kabisa. Unajua sisi? Mm. Sisi ilikuwa tu tukwe married hapo mbeleni unaona cheki. Mm. Hapo mwaka ikiisha sijui ilikuwa siku gani. Eh. Eh but udem ninamtambua. Inafasa hii, inafasa hii tunaongea venye udem ata come home. Mm. A relax tu venye tupanga hizi vitu tunyu venye tazi plan na venye tutaziweka kwa light. Mm. At least anisamee, si ndio? Mimi nakwambia siwezi kusamee for real. Siwezi. Hata nikikusamea siwezi kurudia. Eh bye, it's better ni kuwe lesbian. Juu atakuwe lesbian. Eh kama hivi ni wanaume wanafanyanga wasichana wa watu. Na si nikienda kwa mwingine ni hivyo. Atanifanyia the same thing. What is it? Sasa ukiwa lesbian utakuwa na furaha. Si better, hakuna mtu atani hurt. Mimi nakwambia lesbian. Si lesbian hakuna vile tutatiana. Sasa mimi ni kuwe gay. Hapana, wewe mimi nimekwambia heri ni kuwe lesbian, siwezi kurudia. Juu hata hapo naona wale madem, hiyo si siezi walaumu. Ni labda walipitia kwa situation kaya yangu, sunaona? Then wakakuwa ma lesbian. So mimi siezi mrudia na hata sijui na waste time yangu nini hapa. Juu anaendelea kunikata. Sasa unaenda kwa lesbian. Better. Kama wanaume mtu nilikuwa napenda for real from the bottom part of my heart, nilikuwa nampenda. Kila kitu nilikuwa namfanyia. So napata anakuja kuniat break na nikijaribu mwingine, si hivyo? Cause men mnakuanga the same. But you're not the same. Hapana. Si wote wako hivyo. Labda ni wewe peke yake ndio wako hivyo au wengine? Siwezi. Better ni kuata lesbian. Hivyo juu sita break hiyo hivyo sana. So kwanza bro, acha nikuulize swali. Yeah. Hapa September ulikuwa na harusi na nataka kuna mtu ulikuwa nataka kuoa. Hiyo ilikuwa nani? Mimi ama wao? Hizo ni majokes zangu. Ati majokes. Majokes mnafika tu extend ya harusi. Hizo ni majokes zangu za kutreat, za kusumbua ndio at least pia. Sasa tunataka tufanye hivi. Ajue sasa hata mwenye ametuita hapa. Hiyo harusi ilikuwa ya nani? Jusi yuko peke yangu. Sasa nilikuwa nasema tu nilikuwa tu nabonga tu. Si mtu anaweza bonga tu bora na bonga juu watu ubonga si ati juu. Ile nilikuwa nimesema tu unaweza nisamea na vitu zirudi fit. Sikuna kuangana second chance. Unajua pia siwezi kupea second chance. Siwezi. Uko lesbian mimi ndo kwa nitakuwa na feel vibaya juu umekuwa lesbian juu yangu. Hiyo ni nini? Si obvious. Hapo simekwambia kuna mtu atanisumbua. If you become a lesbian make commit suicide. None of my business. Juu nimekubali siwezi kurudia hata ukijiua nitafaidika na nini? Acha nikwambie utatulia. Bro, mambo na hii mapenzi sifanyia tujue. Sasa sasa kisha kwa lesbia niyo nini anasema aje. Acha kujua yezi ni cost. Yezi ni cost. So kujua si solution hapo. Kujua ni hapo barua nisemea yenda ameniua. Okay, nita accept. Kila kitu itatokea kwa hiyo process ya kujua nita accept. Nitafanywa kila kitu nikubali but kukurudia ama kukurumia siwezi. Kuna kuwaga na second chance, kila mtu anakuwaga na makosa. Second chance inaweza kuwa kama labda tuseme amecheat na mtu mmoja but wewe ndio ulikuwa unapitia through hizo vitu zote, alikuwa mmoja. Walikuwa wengi. Sasa siwezi mpea second chance. Juu labda ni tabia amezoea. Atasema labda niseme ufe yeye ananipenda, kuna kitu anaweza nifanyia hata nikirudia. So unaona ni kama ukimrudisha anaenda baada ataendelea kuchiti. Ndio itakuwa worse, juu atakuwa shazoea. Fei ataongea then anirudie ni siwezi. Bro, si unaona kama Fei ana talk sense hapa. Ni kama yani akikusamehe kuna vile utakia advantage. Bado utaendelea kufanya makosa ukijua Fei bado atakusamehe. Ah, sasa aje unafanyaje makosa? Sifai ndio amesharudi ndio yako hapa. Sasa yako free mimi niko hapa mimi na regret. Kurudi hapa sijarudi kwa sababu yako. Nime respect mtu ametuita hapa peke yake.
Juu kama ni wewe singekuja, nimemrespect. So ndio maana ulikumeni block ama? Sio na ni kawaida. Kwa nini ningefanya? Ukutaka niendelee kuona hizo vitu zote. So jamaa kikuita, wewe na yeye mnaweza meet na misi huko hapo. Hiyo ndio tunajaribu kusema. Yaki kuita unaweza kama mimi kutoezi kama. Nimekwambia mimi sahi siwezi kurudia. For real, for real. Juu kama ingekuwa akini dem moja, ingekuwa understandable, ningeelewa. Ungejaribu kunielezea niseme okay, kama nilimesi ama nilikosa, niseme na umecheat na mtu mmoja nikubali. Lakini wasichana wengi hivi. Then unasema tuta change nikupe second chance. Na si mtu change. Si uwezi, uwezi, uwezi. Hata Yesu anasema vizuri tusameane. Love your neighbor, you love yourself. Na mimi si neighbor yako. Imagine mimi njali yako. Sasa ningekuwa neighbor. Okay, naweza pretend nimekusamea. Lakini ile ya kurudiana siwezi. So nataka ku pretend hadi umemsamea. Mimi naweza pretend. So hujanisamea una pretend. Mimi nataka kunisamea. Naweza pretend. Juu nikikwambia sikusamea utaendelea ku apologize na mimi sitaki. I can't pretend nimekusamea then kurudia ndo siwezi. Soko tu hapo kimacho bano unaniambia tu unaweza pretend umeni forgive unajua. Sikwenda kukuwe sincere at least unakuwa mtu mwenye kwa matured at least uko matured sisi hapa tunaweza ongelea kitu naisha. Simani stuera watu ucheat. So nikuulize, Feinda kona roya chuma? Ile yenye inapata kila kitu inakuja hapo then anaikubali venye iko. Mimi sijasema kona roya chuma, mimi nime. Kama niko na roya chuma naweza kubali lakini mimi niko niko na heart ka wewe na feel na I feel niko na heart and that's why nimekuja ku apologize hapa hapa kwa nani Raf ndiye alifanya tukapatana ukajua hizi vitu so unaona sasa hivi umejam. Nimekuambia sijui na waste ni hapa for real sijui sijui sijui. I'm wasting my time juu sasa ningekuwa napiga shughuli zangu za maana. Mimi kitu na hata nilikuwa nimejaribu nilikuwa najaribu kumsahau kabisa. Nilikuwa nimeanza kumsahau. Sasa hizo siku kadhaa ushaanza kumsahau. So kama mwanaume anaweza kufanya hivyo kweli? Unataka mimi nifanye? Akina feel. Yes, najua ina heart. But unajua kuna vile unaweza at least unaweza kaa chini. At least ufikirie kitu nimefanya na chenye yeye amefanya. Okay, wewe uko sawa. Wewe hujafanya chochote, umekuwa ukijilinda. Hatuwezi jua kama maybe ulikuwa unamcheza chini ya maji. Please jua but unaweza tu kaa chini mwambie usimtue acha tu nimpe chance ndio nimsome vile anaweza fanya chance nayo hapana hapo siwezi kudanganya haina haja nikufurahishe saa hii nikwambie nitampea chance tufike huko nje nimkataze beta nimwambie live sikutaki adili nao mademu anaona ni wazuri juu face hii si mzuri na na accept mimi si mzuri so adili na watu wanaweza msaidia juu kwangu hapana. So decision yako ni a no. Mi a big no, big no, big no. Siwezi kurudia for real. Siwezi. Decision yako ni no sasa. Siwezi mrudia. Bro namwaje? Sasa kama hezi nirudia stability na nimempatia masiku zingine nafikiria hata mimi sasa. Think about what? Think about us ama imesha tu hivyo jamaa kusa moja imeisha. Kwa nini nishaikosa ama juu nimekosa? Okay, mimi siwezi kuona fanya ona tulikutana na wewe si ndio? Kwa hiyo process nikajipata like uboya ananicheat. Sikuwa najua juu kama ni simu yake sishikangi, si nilikwambia mapema yangu anashikanga. Mbona hizo vitu zote angepata? Hata nikitoka sometimes namwachanga simu ananiachanga. So siwezi kudanganya. Niomba simu abaki nayo. Je, kuomba? Wajeni niomba baki nayo. Na mimi kama hujaniomba sikupei. Kama wewe ni mwanaume trustful unapenda mtu, unataka nikuombe simu. Ukienda mali uko na simu. Sijui ukienda wapi simu iko kwa mfuko. Una expect nitoe simu kwa mfuko ama nikwambie unipe simu? Sasa kama simu imejaa niweke tu kwa chaja. Simu lazima utembee nayo at least for communication. Mimi ni mtu job kwa mwanaume lazima atafute job. Sijui tunaongea nini for real. Sijui tunaongea nini. So mimi utanisamea ama? Itani take time. Hata nimekuambia hata ikini take time, naweza pretend. But sasa ile kurudia, ndo bado ni ngori. Kai. Mbona usiende ufikirie kwanza ndo ni kama mtarudiana? Naweza fikiria ile ya forgiveness, but kurudiana. Bro, hiyo kitu inauma. Najua inauma, lakini hiyo kurudiana naenda tu fikiria mambo na kurudiana pia.
In case utampea second chance, itakuwa poa pia. Hey, second chance aje kai? Si ya kwanza fresh, at least ujue nimechange. Kwani uamini za change jua makosa moja. Unampea tu time kwanza msome. Si watu siyesema saizi umpele urudi saizi. Mpele time kwanza umsome tu kama change then. Utasoma hata mtu kidogo. Urudi kwake baadaye. But sasa tunakuforce urudi kwake. No wewe unajielewa, unajua chenye unafanya. So wewe endo tulia kwanza, fikiria. Najaribu kufikiria vitu zote tumefanya na huyu jamaa. Na nini alikuwa nakosa? 2 years. Ule na nyama za nje ndo mzuri kuliko za nyumbani. Siati nyanya we. Siati nyama za nje ndo mzuri ama. Inafanya kwii. Ama nini? Ju demona ka hapa demona endelea kuwa na hiyo hasira. Demona ka hapa demona endelea kai kuumwa. Ju kama sasa yeye amenifanyia hivyo kwa simu, next itakuwa nini? Si watanionyesha hivi life. Face to face. Kwa next tunaenda wapi? Next anaenda wapi? Anasema next happens. Hakuna mali anaenda sasa. Si tuko na yeye. Hata kienda sinajua ilikuwa wrong na sitarudia, ilikuwa tu kitu wrong. Hata imaanisha ati nikatea madem sasa ni mawamanga. Yes nilokatia lakini sijawamanga. Yes angalio part. Siangalio part. Hao kwa mengia box yote total. Alikuwa anazungusha. So too bad nimepata. 3 months. 3 months vile alikuwa wewe ulitengeneza. Moja. Ati moja. Ndua kimie. Ilikuwa moja, nilikuwa mara moja, na ikurudia. Unajua kurudia kosa ndio kosa. Asiye kosa, asiye shindo kushindo, asiye mshindani. Hata sijui kitu inasema ngaja, lakini nikushoe kwa tuna mali kama hapo. Asiye shindo kushindo, asiye mshindani. Si mshindani. Hiyo ni mpya hiyo. So unajua, akinisamea, mimi na feel. Hiyo guilt inanisumbua. Sasa ibu imagine dema ntoka hapa nisema enda kulamba mademu wenzake huko. Ati ni lesbian. Hiyo nini? Hapo itabidi. Itabidi aje. Ju kama naweza kupea naweza kupea yangu yote. Then unanifanyia hivyo. Nikiruka niende kwa mwingine sitakuwa more than worse. So better nitafute demu wenzangu at least tuone venye tutamake. Unajua kila kitu kuna watu wao. Lesbian kuna watu wao wenye wanajuzo vitu. Hiyo ni yao hivyo wako sawa. Najua yezi ni shinda. Yezi ni shinda. Yezi kushinda kwa nini? So you want to be a lesbian because I cheated just once. Better. Si once. Najua kitu inaniuma si once. Ni wasena ndio ni wengi but I'm sorry. Sinime kuambia pole. Sorry yezi saidia hapo. Bado nakutambua. Labda kama unitambui. Unanitambua bado ama bado. Saa hiyo acha nikuambie siwezi kudanganya. Saa ile feeling nilikuwa nayo kwako. Imeanza kupungua. Siwezi kudanganya. Roa mdani. Kama hataki story zangu. Lakini mimi nizataka sana niongene. Yes, ada story zangu inakuwa aje. Acha tu manzi aende fikirie. Fikirie vile atafanya then. Akiamua kurudia ni sawa. Sipoamua hiyo decision sana ni yake. Huwezi mforce arudi na. Wezi fosu mtu arudi. Naelewa, lakini sasa pia angalia tu yopata, angalia pia the part za part mzuri tumekuwa nazo, acha kuangalia part moja mbaya. Haimaanishi kama nyanya moja ni mbaya itaharibu zote, ukitoa moja hizo zingine zitabaki poa. So mimi nimekuwa na nyanya mbaya mara moja, so nyanya mbaya si ndio nimetoa, sasa nimebaki nini fresh. Bro sijui kama unaweza ni permit nitoke hapa juu It's like naumwa na kichwa. Juniki, demo na muangalia, naumwa na kichwa for real. Okay, no problem. So wewe, endo think, rafu, tutuambia. For real, hata next time tukifuja, misi dani kama tuneza sikizana. Yo kichu inauma bro, yo kichu inauma. Najua inauma, lakini, wewe endo think. Usifanya kitu mbaya, endo think kwanza. Saji unaenda, unaniwacha tu hapa. Nakuambia saa istaki. So umeambiwa unipe time. Saa, chukua time. Saa isi zani kama uneza ni convince. Tuwa extend kwa bia tunaweza. Bro, udema ni die. Udema ni die. Udema. Udema, mpe tu time. Mpe time kwanza, mjua decision lazima make kwanza. Msimuarakishi, acha tu kwanza fikirie. Akiamua, atarudia ni saa. Sipuamua, we love to move on. Moving on is sad mzae, juu wesu na chikizi ni blanda ngami ya eba.
Sio wewe ulijiletea hizo shida. Sio wewe ulileta. Mimi sijaleta shida, wewe ndio ulileta shida. Wewe ndio ulituita. Hata nani wanaweka mimi blame, mimi sikuwa natongoza wasichana. Wewe oh, kuna wasichana wengi unaita babe, naenda huko nataka simu yako ishikwe. Hakuwa iomba, angeomba sisi ningempatia. Sasa hata kama ameomba, labda alichukuaga kama ujiri, lakini password ndo niliweka mimi. Hata tunavyenye itakuwa ikikuwa mbaya ni sawa, ikikuwa mzuri ni sawa, akiniacha naenda kutafuta mmoja wa wale nyenye nimeacha. Yes, akirudi pia ninaachao narudi home. Jumanze mimi niko poa kuchange. Mimi niko ready kuchange. Ko ready kuchange. Bora tu asaito la kaya hapa. Okay, sawa basi. Okay, so guys, tumekuwa na Fei na nani na Bosco. Amesikia vile Bosco amesema yeah amechange. Anangoja tu Fei at least pia change mind yake. Yeye na change mind yake. Atoe hizo fikra mbaya zenye alikuwa anafikiria kuhusu Bosco na waweze kurudiana, lakini kwanza Fei amesema kwanza anaenda kufikiria one kama kutakuwa sawa. So guys, let's meet in the next video tuone vile atakuwa, tuwalete next part kama watakuwa wako sawa. Tunangojea feedback kutoka kwa Fei. So thank you so much.